zana ya kwanza nilamuka nikamata shakosha mku mkono mtoto wangu mgongo. Nilikamata, nilikimbia, nikamata mbio, niko napiga. Maana iko sasa vile Mungu tu ndio alikuwa ananibeba tu hewa tu. Iko sasa Mungu ndio alikuwa ananibeba tu hewani tu. Nilikimbia, nilipiga mapa, nilienda. Nisha nikakutana pale, basi shayana hivi. Nikakutana basi shayana. Kutana basi ile ishala kunakosekana tu watu hapa mawili. Pale nikaingia ndani ya basi. Kuingia ndani ya basi saa kidogo hivi nikamwona kule yeye na mwanamke moya hivi. Yeye kule iko anakimbia yeye na mwanamke. Ule mwanamke kali kwa dada yake, iko sali kwa dada yake. Kukia banakimbia, walikuwa batatu. Banakimbia pale. Ule mtu mmoja anapatikana, anaingia na anaikala. Batu wanenea ndani ya basi. Nikasema Mungu we, boy shofere tuende. Umwambie shofere tuende, angalia wale baenemi wangu biko wananifuata batakia niua, wakanikamata tu wananiua. Mungu we, boy shofere unisaidie, umwambie shofere tuende. Mama e, kusema tu aseme basi tu ina manake Mungu tu ndiye aliongoza. Kusema tu basi tu waikuse hivi waanze piga shofere shimama shofere anatia moto wewe shofere anafunga mlango anatia moto fiu vumbi tu ndiye bakia tu iko nawaambia tu bai manake vumbi iko natosha vumbi vya baone banasema ndo mwanamke iko sana ingia male nani male basi. Bwana nikaenda roho nafanya pupu manake roho iko inapiga mimi nasema Mungu ni mwema jua angenikamata angenikata tu kichwa kabisa tu ndio wangeongoza wanatupa chini. Okay, nikaenda nikafika Bukavu. Nikashimama pale kunani pale kwa essence na mtoto wangu kwenye mabasi zinaishiaka. Nashimama pale kwa essence na shakoshi kumkono na mtoto kumgongo na mtia kumgongo. Mimi naangalia nyuma, mimi naangalia mbele, mimi nasema sasa hivi niko naenda wapi? Nenda wapi? Kwa shangazi, kwa myomba, kwa dada, wapi? Mungu nikakumbuka hata dada wangu alikuwa hata pale. Kama sasa mimi ndampigia hata makoti basi. Tuishi tena pamoja basi nivumilie atile ile mafimbo atalikuwa ananipatia. Sasa hivi ndaenda wapi? Nikakumbuka tena nikasema kile mwanamke mwalizika mtoto wangu alishatoka Uvira, asha miaka dutu. Ngwa niende sasa kwa ile mwanamke, niende nifikie kwake kadutu. Hata kama yeye haiko me, ile ni nyumba ya familia. Sinda kosa hata mwenda kutanisha pale, tuikale pale kwanza mamuda kidogo na niko natafuta maisha ingine. Excuse me. Bandugu, nilifika pale. Nikafika kwa ule dada. Ule dada, nilikuwa nampendaka sana. Akiwa nasema kenye unapendaka, akikupendaki. Na kisa likuwa naniwazia mubaya. Kisi wanake alitafutaga kuni repi. Na kisa likuwa nuna kisi dadangu kisi kwa nanikamata. Ile roho mbaya ikamwingia ndani. Akanichukia kabisa. Lakini mimi nampenda. Juu mimi kabisa mimi mtu ananifanyizia mbaya. Siwazake. Mie tu naendeleleaka tu. Mi siwazake. Basi. Naendelea tu kumpenda. Mi siwazake aseme vya kuchukiana. No. Ikaendelea tu kumpenda. Kuendelea kumupenda nikafikia kwake. Kufikia kwake akunisemeshaga arabe, aliniangaliaga tu hivi. Akashangala akasema, "Neli, wewe u tena?" Mimi nasema, "Mimi huyu. Nini tena?" Aya, mimi natoroka ule bwana ananitesa. Bwana anakutesa wapi? Eh? Unakia tena na mtoto. U tena na sio nenda Mungu. Na mbe tena ndamua juu ya nini? Basi hata mje niliwaka tulo wa kwanza, sali kufatu na magonjo. O mtoto ni mwacha kwa babaki.
unafanya ule kushindikana wako mshazoea kushindikana mpende tena magunyumba mnapenda tu ule kushindikana. Mimi namwambia dada yuko kushindikana ni maisha mubaya. Bwana alikuwa ananipiga na nitesa na nichanganyikisha na mtoto wangu. Asesikia Bongo sasa. Bongo huko natafuta tu mesikizi. Huko natafuta tu ya kusema tu juu, sema tu munyumba, muna kushindo shapenda tu mumbaraga. Mimi nasema dada huko wanapenda ki mumbaraga. Kama kwa wengine wanapenda mumbaraga, mimi sipende mumbaraga. Mumbaraga na kufanya tu ya kukosa tu maisha. Ase okay. Kama tana na wenzako pale. Kwa munaenda mnakuwa mnene na watoto wenu. Sitaki mko mnaniacha watoto hapa. Kasema okay. Nikabakia pale nikiara kufranga wangu, nikabakia pale, niko na kula kula ule kufranga pole pole. Tukikala pale na familia yake, kulikuwa mloga kio wa mwisho, ule mloga akanipenda. Bia vile. Basi. Masiku kidogo ikuenea. Hata posho mbile ikuenea nikamuona babake na mtoto wangu. Kani, kani nja limambia kase pale ni kwa ndugu yangu. Kani mwalimambia kase niko pale Kadutu. Sijua hata bandugu hata mwalimambia mika niko pale Kadutu kudepoto. Sijua hata. Nikamuona tu mtu anakuya. Anagonga mulangu. Hodi karibu. Nama likuambia kaniko hapa. Unaweza naweza kimbia pina damu yangu. Akakuya yeye na mkubwa ya na mkubwa hapo wa kwanza. Unaweza naweza kimbia na damu yangu. Damu yetu abakimbiage nayo, utakimbia nayo wapi? Nikamwambia damu yako kuni. Uniniwaga ngapi? Basi mpaka nikuoe. Kipindi nishakuzalisha shinjo kuoa yote ile. Namwambia okay sawa. Sasa unataka nini? Mimi napenda unipatie mtoto wangu juna nitoroka na mtoto wangu. Jamani nina mtoto wangu. Mimi namwambia sasa unapenda sana nifanye nini? Mimi napenda turudishane mimi na wewe, tulee mtoto wangu mimi na wewe, tuzale wengine watoto. Angalau mtoto alikuwa anatuletea shida na matatizo, alishadutokamo, anaanza tafuta maisha yake, sasa tuikale sana mimi na wewe. Mimi namwambia mimi na wewe tena. Mimi na wewe tuchangie mwili. Mimi nichangie na mtoto wangu. Mimi siwezi sahabu siwezi changia tena na wewe. Sasa changia tena na mtoto wangu, siwezi ile mwili. Ile mwili ilingia mtoto wangu na mimi tena ningi. Pardon, siwezi tena. Bwana kushitika kule Uvira. Mimi namwambia Uvira. Sasa ndio napenda viendelele. Mimi namwambia siwezi. Bwana napenda tu ile kipele tu mtoto wako, ndio mimi namwambia no si ile kipele mtoto wangu, ni mtoto wetu si bote. Okay? Basi. Kama napenda mtoto wako utakia hapo na kuna msaidia unaenda. Basi tukaikala pale tukaongea ongea lakini kashishusha niko namwambia mzuri siko namwambia na makali kisha kaenda. Ile kwenda karibu kama siku ngapi tena alikuyaga akwacheka hata mtoto wake hata $1. Alikuyaga tu hivi tu na pantalo. Akaona tu mtoto akarudisha. Ile kurudia tena akatuma kaka yake. Tena kakaka kakuya tena, akaona tena mtoto tena naye akarudia. Nikafikiri, gisi mimi nakimbia pale kwetu, ni njoo nilikuwa na basi na mimi nilikuwa napenda na mimi nilikuwa na mimi na kwetu, na mimi nilikuwa na ile fieri mimi nasema, na mimi nilikuwa hata na kwetu, na mimi nilikuwa hata na watu wa kunitetea, na mimi nitoe na mimi kani niko na famie, maybe ndaheshimiwa. Sasa inakuwa sasa vile kutafuta famie by force, lakini mimi famie hainipendi. Hainipendi sieta niko na mkoshi gani kila mtu hata ananichukia, sije ni nini. Basi ile familia nilikimbilia huko kimya abangaike hata mimi niko naweza tawambia wewe ni nani sasa mtoto wako ulibebesha mtoto wetu mimba angalia huko nakuya unasaidia mtoto wako nini mtoto wako ataishi namna gani basi kama unajua ni mtoto wako ule dada naye akusemaga kitu naye kimya yake anati yake mkono yake anashinyamanzia yake kwa anashipigia yake pale mabenye yake yuko yake na franga yake anakula anakulaga chakula na tuko pale. Anapiga chakula yake na kuchika mshambre yake. Hawezi pati hata mtoto wangu hata kabenye. Hawezi. Hata mloko yake. Hakuna. Hata watoto wa mloko yake hakuna. Hakuna mpaka tu watoto yake pege alizalaka. Njo anawapatia chakula. Lakini si tuko pale. Kila mtu anajidebre kivyake. Kama uko uko. Kama huna inakuona. Basi. Nikabakia vile. Na mimi kwa sasa. Na misa sababu kile mtoto sana kile namwambia bwana nipatie franga twende turudishane pamoja
ndio takuna kula franga yangu. Sina vile siwezi kupatia zile franga zangu za kulisha familia yako. Mimi hata mtoto wangu atakuwa tanabikula hako. Mimi namwambia sasa kama nakulisha familia yangu, problem iko wapi? Uliniooa. Sinjo kuolewa yote kwa familia yangu kama sasa vile unanipatia franga mimi nasonga atile chai, nasonga kabugali tunachangia na familia yangu. Sinjo respect yote ya familia yangu. Ibata ku respect wanangu akakatana. Wanangu sasa nikatala bikeshia pale nikagombania sasa kuona ule mtoto wangu sasa nikimbilia Bukavu. Tafuta ule mtoto nikiakia mkutani kwa api iko labote. Mkutani iko labote. Nikamuyambi, nikafurati mtoto. Nikafuraya mtoto wapi. Akanambia sasa unakia kufani nuku. Mina mwambia si mina kia kukona juu nilisikia seme. Nilikutafuta Bujumbura nikakukosa wakanambia suku hapa Bukavu. Unakia niona tena niko mtoto mdogo. Si nisha kumana niko mwanamke mkuu. Unakia nionia nini. Mina mwambia njobu kubwa hii mtoto ya kutoka amo. Ukiingaliki mtoto mdogo, njoo kazi ulipenda kujitia mwayo hii kazi ya mbaya. Sasa leo na kesho na gonjo na kufu, utakuwa mgeni wa nani? Oh ndakufa na nini? Mbona wao ya kufaka? Na wewe njoo libianze. Na wewe njoo libianze, kana unjinionyeshaka mbona wao ya kufaka? Sasa mimi ndakufa juu ya nini? Mimi namwambia mimi niko na chance. Mimi niko na kufanya juu ya my job ya tima. Mimi niko nafanya juu sina nyingine nafasi ya kukimbilia. Lakini unafanya ile kazi ya umbaraga, maybe utakia pata magonjwa ambayo unakufa mbele wakati juu ya nini. Unafanya ile kazi na japo uko na mama yako mwenyewe hapa mimi ninapasha tafuta, uone kala chini mimi natafuta. Mtoto ananiambia si tembea mkati sipole. Ndio vile ananiambia. Nikwambia tena nini? Niache maisha yangu, wewe utafute kutaikala uniache yangu. Mimi namwambia niende wapi? Si tutaikala kwa mama, mimi sina nafasi hata kwa nilifikiria. Asi utaikala na nani? Mimi si ndaikala na wewe, utaikala wewe peke, utafute kutaikala kule. Mie kama mimi napata franga ndakuwa nakia na kusaidia franga kidogo kuzia mtoto mazuri. Alaki kusema aseme nikale mimi na wewe siwezi kala na wewe. Namwambia, sasa ndaikala wapi? Asi utajijua wewe peke ndio unajua kutaikala. Basi mimi nakujuia wale urudie kunatoka. Mimi nasema mtoto ananikatala na roho mwake. Mtoto ana sababu kwetu litokaka. Mtoto ana sababu kisali nitesaka. Mtoto ana sababu ni mapenzi yote alikuwa ananipatia, mtoto alikuwa ananiona aweza kalala. Mtoto ilifika mkaa moya, haniona aweza kalala. Mtoto aligonjoka akatembea kama na miaka 3 njoo alianza shimama dede. Juu ya magonjwa. Mugongo wangu kachubuki kauta vidonda. Juu ya mtoto alikuwa kasimako kumugongo. Ndavala nguo sina tena tangu wa kubadilisha mimi naanza nuka mainzi na kwenda nitembea huko. Aki mtoto anakuambia tembea siwezi tena nikaishi tena na wewe. Nakumbuka kisuri nitesaka. Niambie nikutesa nini? Unakumbuka kisuri nipiga huko kanitia pilipili. Unakumbuka kisuri uko unanipiga. Mimi namwambia sasa nilikuwa nakupiga siku nilikuwa nifanyizia mzuri. Si nilikuwa nakupatia franga unaenda sicheza karte. Basi ndio utanipiga mpaka vile. Mimi namwambia okay, mimi nakulomba basi huruma. Unihurumie basi kani nilikukoseaga na mimi nilikuwa hasira. Ile kisi ni kwenda kubare, mimi nenda mwale giza ya vile nakutana na mashetani mbaya. Kisha mimi nakuwekesha franga kisha tena zipana. Kisha mimi nakupatia tena nini franga tena, unasema nakunyang'anya azo msoko. Kumbe ulizichezesha 10 makarte ukamaliza franga zote. Sasa ulikuwa na sasa njoo maisha gani tungepasha kwa tunaishi vile. Njoo utanipiga mpaka pale mimi nasi unihurumie basi. Unurumie basi, unikaribie tena. Sitakupiga tena. Njoo mwisho na hivi shako mara siwezi kupiga tena. Lakini ke mimi natafuta kuuliza neno moja. Kabisa. Unaweza teseka. Sasa sina mimi niliteseka. Mimi na sio na story yangu. Unaweza teseka kabisa. Unaweza sema sasa nilikuteseka, nilikutesa sasa sina mimi sasa niliteseka. Nilikufikisha mane maka. Ulipitisha kipimo. Ninamwambia mie. Mimi nasema Mungu akusamee. Mungu akusamee. Unjuko na kisi niteseka na wewe. Mimi najua. Mimi najua sishindwa naambia maneno mingi. Wewe utafute kutenda ikala, ndakwenda kukuletea franga za maziwa za mtoto wako. Mimi nasema okay.
Nikasema basi vya nakatala tusikale pamoya. Mungu alijirudilia tena Kadutu. Nikende kala Kadutu. Alakini Mungu alimwingiaka. Mungu alimwingiaka na Mungu ambariki. Na Mungu akawa anamuongezea riziki usiku na mchana. Ile mwami nakuwa namshukuru. Nakuwa namshukuru kabisa. Mungu alimwingiaka. Sana nenda kufanya fanya vile vyake. Sana pata wale warafiki yake wa kumpatia franga. Hata kosa kuniletea franga za maziwa, ananiletea kango pale, spera alikuwa anasema ataniuziaka, anakuwa anaanza kwa ananiuzia manguo, sinda kosa kama nipata franga, ananiletea ka 50 dolari, ananiletea ka 20 dolari, ananiambia mama kamati zi franga, ukule basi, alakiu kuna kula pole pole, usiku napatia wale watu wote wako wanakula kula, jule sasa kukula kula na wote wako tu unapata mnatumainia tu ni kwangu. Mimi nasema merci, merci mtoto wangu. Mungu akubariki, lakini ufanye angalisho. Be careful mtoto wangu, mimi sitaki ukufe ni kukose. Unakumbuka kisi ninaambia Bujumbura? Uliniambia ndavalaga spere yako. Uliniambia kaseme utaniseduta, utanifikishaga Bulaya, okay? Sasa ujichunge, mimi sitaki upatikane hata na problem hata moja. Ase mama niko na akili. Ndajichunga niko na akili, sikuwa tu naniogopea hata niko na maeni. Mimi nasema okay, lakini sasa nenda vile mimi nalia. Anaambia mama usiku na lile kunililia na njoo kunipatia nani mama chance ya mbaya. Usiku na nililia mimi, kuna shidilia wewe peke. Jeu na kuna nililia. Mimi namwambia mtoto wangu mimi na kiliaga huruma kule umeli kule kunaenda barafiki yako wanaweza kukua. Sasa niko kiwaleole sina akili. Anaenda na kama anaingia mubase, anaenda tena la boti. Sasa kama nafanya karibu posho masi muone, menda mtafuta kule la boti. Nikishafika pale, ba pale kwenye wanaikana naye pamoja walikuwa naikala pamoja na mama mkubwa sana pamoja na watoto yake. Ule mama anakuwa ananichukia. Ule mama hataki hata kuniona, hataki hata kisi niko na kianga la mtoto wangu. Vikendelelea vile ti masiku zikendea, kisha nikasema lakini juu ya nina lakini mi mama mzima, mtoto wangu alishakomala huu bebe. Kisha niendelea tu maisha tu mtoto tu njoo kwa ananisaidia mi mama mzima. Maana yake njoo maisha gandeshinda bakia mwayo. Nikasema hapana, acha na mimi nishuke na mimi, ngwa na mimi nishuke na mie mnani muvile, na mimi niko najitengeneza mzuri, niko naangalia mwenda kwa na chiu mtoto, niko ndana na mimi nafanya na mimi kazi ya mbaraka. Mimi nakuwa najitengeneza, mimi na mloka yake na ule mama, tunakuwa tunaenda muvile pale, muvile kunakuwa bali maji na ketela viva na karbo. Tunakuwa tunaingia, maybe tutakosa tawa bwana tunekala pale nje, usiku wote mnatukuchia pale nje. Lakini mtoto wangu yeye hakuwa anafanya ile vile yeye alikuwa manake yeye manake yeye alikuwa chapu chapu, yeye alikuwa anampenda sana. Manake yeye tuseme alikuwa vedete. Manake yeye alikuwa anampenda sana, kumpenda sana ya ajabu. Hakuwa anafanya hata saa mbili hata na hata siku moja tukutanana hata mbali. Siku moja tulikutana naye mubaraka na mbona kiafanya nini hapa? Nini njoo nakiafanya hapa? Mimi namwambia sasa unapenda kila siku njoo kunanisaidia. Mimi sipendi tena niko na kuona hapa. Tuchangie bare. Wewe ukiwa mubare na mimi nikiwa mubare. Haiwezekani nisikuonake hata siku hata moja. Nikamwambia sasa na mimi sinda uwezo kunanisaidia. Juu siwezi kuwa nashinda mtoto njoo kwa ananisaidia. Pale na mimi niko na mimi nanyangulikana na mimi nitafute na mimi maisha. Wewe njoo napasha ikala chini mimi natafuta unalia mtoto mwenzako. Mimi siwezi nikale sasa vile kunini. Kunini njoo nikali. Niko mtoto wako. Eh? Unasabu kusimu nitetaka. Usiku nanambia tabi na tazi kufunga kinyo wako simu nisi nambia. Bina say, hey, pardon, nurumie, nurumie, mtoto wangu, nurumie. Sindo ongezaka tena fanya tena maisha yako, lakini ukwe kiafu. Siku ongeza tena kumambia tena vile. Tukabakia pale ti, masiku kidogo, nikapataga bwana. Kupata bwana, ule bwana, nikampataga ilikuwa mchana. Nilikuwa nenda kama nyawera wapi kani kwenda nyawera kuma kufaa nini sijui. Nikapata kule bwana, nilikuwa nenda nikwenda muhungwe kulikuwa mkubake na ule mama mlokake na ule mama. Ile kutoka pale nikakutanisha ule bwana alikuwa na garage pale nyawera pale. Ule bwana kanipenda. Ule bwana kunipenda, akatukaenda naye hoteli, tukalala pale, busumini karudia kabisa na franga kabisa za kutosha kabisa. Kunyumba tukakula mzuri, vitu vyote vikakuwa bien. Ule mtoto kwanza akapumzika naye
alikuwa ananisaidia lakini hakuwa anapumzika. Sasa napata franga za mingi ananiletea. Je, alikuwa anapata franga za mingi? Alikuwa anapataga ma $200, ma 300, ma 500, ye kabisa yeye hey. Alikuwa mu high level. Alikuwa kabisa ile high level kabisa eh? Alikuwa na high level kabisa inakuwa sasa ya ule dadangu mwenye alikufa. Ya first class. Yeah. Manake ni hatari. Eh, manake wale wale bakubwa bakubwa ndio walikuwa wanakia pale wanampenda penda. Basi lakini mimi maibobo ndaingia mubale na ikala nakosa hata wa jambo. Nakosa hata wa jambo wa jamani. Alaki unashangala ule mtoto yeye anakwasta mukavu. Basi nikabakia vile. Kisha nikapata ule bwana kaanza nisaidia. Sasa mimi nasikia krize, mimi nenda kwa ule bwana ananipatia franga. Tukikana na ule bwana ati masiku kidogo zikapita, nikakia jikutanisha niko na mimba tena. Sasa nikutanisha sana nilikana nikakia jikutanisha niko na mimba nikajichukia. Nikajichukia sasa nikasema je nini? Chia nini mimba hivi zinanifatafata hivi na japo sina tamu haya kulia tei mamimba mie. Si nikuwa tangu mbaba si nisikoge hata na nisikwe tena na wengine watoto su mwana enea niko na bewa mimba chani. Hii mama nonda itoshi. Nikasahau gisi ule doktora ninaambiaga si nikatosha mimba nikufagi. Ndaitosha kabisa ile moyo. Akini babake na mtoto wangu lakini anachungiki tu na kiatu kuniona kini hanisaidiake hata kitu hata $10 yake anipati yake. Nikabakia pale sasa nilikuwa nishabeba mimba nikaenda mwambule bwana. Ule bwana alikuwa muruba nikaenda mwambule bwana. Ule bwana nikamwambia niko na mimba. Alikuwa mtu mkubwa pale anajulikana sana Bukavu sana babake alikuwa anajulikana kabisa alikuwa kabisa mtu wa kuven mama kamaudi sana. Basi nikanani. Nikana mwambia niko na mimba. Akanambia hapana. Hapana mimba. Nikamwambia si mimba niko nini feni na si hapana ngo ya kwanza. Nikabakia pale niko na tetemeka mimi na si nikatosha teni mimba sindaki akufa. Ni feni nini? Bandugu. Mie babwana walikuwa wananipenda ni wakubwa. Ule bwana ngo ya kwanza, ule mwanibebesha mimba sali kwa magistra. Alikuwa mtu wa koti, mtu wa magistra, lakini hakuna kitu alimfaidiaka. Na unaye, alikuwa mtoto wa mkubwa kabisa wa kabambi kabisa, mtoto wa mkubwa kabambi sana pale hata nikamwambia jina, utamjua Bukavu mzima. Lakini alikuwa anajulikana Bukavu yote Kinshasa fasi yote, lakini hakunisaidiaka. Mimi nakuwa na babana wa mzuri, babana wanisaidiaki. Hakuna kabisa. Inakuwa saa vile nilienda beba njoo mimba ya humbwe moya hivi. Manake nilikutana manake maibobo tule mwenye hana jina njoo akanibebesha mimba. Ule bwana mimi namwambia bandugu niko na mimba. Bwana anaambia hata kitu. Nikamwambia bwana kama unisaidie na hii mimba tutafikishana na wewe mbali. Fanya vile unataka. Basi mimi nahangaika. Aye tutabeba mimba tu sasa kiwerewere tu bebe tu mimba. Siko bwana yako, niko tu mtu tu akusaidia tu sinsa niko na wewe lazima. Niko tu abalako, haiko asema sempa kunibebe mimba. Mimi na sasa mimba ni feni, no nitosheshe. Nipate basi franga za kuitoshesha, tafuta franga wewe peke. Nikasema sasa hapa ni feni nini? Nifanye nini na hii mimba? Inaenea karibu miezi 4. Karibu miezi 4. Ilena miezi ine nikaona babake na mtoto wangu anakuya. Nikamwambia akakia kanambia sasa basi bibi yangu. Manake paka pale mtoto aneneza miaka 3 aweza toka nihurumia. Mimi namwambia mimi na wewe hakuna kitu. Nishakwambia sikupendi tena bali nitendani vya mbaya na nikoseshana kwa maana mtoto wangu sikutaki tena. Na hivi nishakuwa na mimba ya mtu mwingine. Ona mimba nikamtoshia nani blusi. Ona mimba. Akanambia no care. Ile mimba uniachie ona ikomalisha mimi. Nikamwambia utaenda kumalisha mimi yenyeko yako. Utaenda kumalisha mimba ina yako kisha huyu mtoto akishazaliwa unaanza litukana tena. Sasa kisi ukuna nitukana na chapu ile mimba na chapu ile mwali kwa wako.
kisha umoya utaanza nitukana sasa tena aseme oh niko hivi na hivi na hivi na hivi maneno mingi eh sitaki tena hata kama nifie tena tena sutamurepi tena vile vile ah mimi sipendi hao oh sasa utafari mimi namwambia mimi sitaki ndabakia na mimba yangu ah niko mimi peke na sisi ndafanya anakia pale kila mara anakia pale kila mara kwa anakiangalia mtoto wake hakuna hata $1 hakuna hata kitu hakuna hata nguo hakuna hata rasio hakuna hata kitu hata kimoja basi kabakia vile masiku kidogo sie mtu ganalikia anaambia aseme pale Nyawera kwa hipodrome kuna kuoga mfumo moyo hivyo wa mwanamke hivi bwanako ashakatala hivi yule abalako ashakatala kukupatia franga utosheshi mimba na ule wa ule abalako hakupendi tena anaanza kuwa anaanza badirika omoe ukuye nikupeleke kwa ule mfumo wa kule kwa hipodrome Nyawera atakupatia dawa ya mzuri na ule bwana atashuka kabisa atakusaidia ile mimba mimi nasema okay twende basi ule garso akanibeba ti kwa ule mwanamke wa Jamena alikuwa mwanamke mwaya alikuwa mnyarwanda lakini ni mwanamke mwenye alishi Kinshasa anasema Lingala sana alishi Kinshasa alikuwa pale nyuma ya hipodrome pale nyumba moyo hivi ambao mimi nafika pale anamwambia karibu ananikaribisha mimi nikala pale mimi namwambia probleme yangu yote niko na bwana nibebesha mimba bwana nakatala kunipatia franga za kutoshi mimba na huyo bwana anaanza nigeuka na sina maisha na niko na mwingine mtoto na sina familia mamangu alikufa babangu maana yake sina hata kitu niko tu nikamwelezea maisha yangu yote mwanzo mpaka mwisho kwa wakufikiria sasa niko namwambia Mungu wangu na japo niko namwambia mtu wa nonsense tusha mjua Mungu njoo tunaanza sema ni banasi sana lakini wakati ya mbele tulikuwa tunaona kama njoo wa Mungu wote bali hajua tulikuwa tunajua na sivile njoo tulikuwa malianda basi njoo ule mfuma kaanza naambia wewe ulete kuku ya kianamuke wewe ulete mandizi wewe ulete mayai wewe ulete nini busubuhi nikalamuka busubuhi Nikafika pale kuferushi. Uza kuku ya mwanamke ya pata hapo. Kuuza mandizi, mayai. Yemi peke mineza ta tia mnyumba wangu hata mimi nashikulia mimi nazipelekea mfumo. Mam. Mimi nafika pale, mimi napeleka pale kwa mfumo. Kupigala pale kwa mfumo, mfumo anatia mayai kumota na nyonyola nyonyola ile kuku yote anaipiga, mandizi anapiga kila kitu kyote. Ah, ananipatia pale chakula pale. Mimi na mtoto wangu sikuwa na mwachi ilikuwa sakame yangu. Tunafika pale mimi tunafika pale kwa ile mwanamke anaweza piga vitu vyote pale, anatandikia murago chini hivi, anatoa mikale sasa pale kuku yote na mandizi yote anaitia kusinia. Anatuambia tukule. Mimi namwambia sasa nikule, mimi na mtoto wangu nikule mipeki. Asa kama unapenda unaweza kula na mtoto wako, kama unapenda utakula wewe peke. Sasa mtoto wangu naye kilikuwa manake mtoto wangu alikuwa mnene na kiliwa kimtu kinapenda kula sana kiko na peti manake mtoto wangu alikuwa na peti sana Sasa naye wa watu waone ile kuku na ile machakula mzuri anapasha ni kushikulia ni kwa na mimi kasema kula pale si yangu vya Mungu niko angu niko sasa vile niko mpagani nilibatizwaga tu juu niko sasa mtu akuninua kiroho na shida mingi na matatizo mingi nipita ndani nikasema basi huyu tu njo Mungu wangu tunaenda tu kuniponesha tu shida zote niko nazo. Kala chini na mimba ya miezi 4 karibu miezi 5. Kula kuku. Ule mwanamke anasema kini mkule kuku msikule kula kuku lakini usitafune mfupa. Uache mfupa usipekenye. Ukuna kula na kula tu minofu, lakini mifupa usipekenye. Mimi nasema okay. Mimi nakula kuku na mtoto wangu naye tunachangia pale tunakula mifupa mimi naitia pale. Tunakula mifupa naitia pale. Tunamaliza kula kuku yote wa jamene bila kushiba. Sisikia hata kitu ile chakula yote kuinaenda. Wa kwanza sasa niko nakula vinatupiwa kule nyuma. Sasa ni condition sorry, ni condition ya kukula ile kuku yote mzima. Yote nimalize bila kuacha hata kamnofa hata kadogo. Yote nikule ile kuku yote nimalize.